kwa wiki chache ambazo zimepita, kuna wahalifu ambao wameshikwa ambao ni 242, na kati ya hao 230 wameweza kushtakiwa pale kotini na wamepigwa faini, na hizo faini ambazo wamepigwa ni 4,382,000. Na pia ningependa kuongezea kwamba zile mananazi ambazo tumeweza kuzipata na kurudishia kampuni ya Del Monte ni mananasi 25,354. Na pia tumeweza kukamata pikipiki ambazo zilikuwa zinatumika kusafirisha mananasi hizi ambazo ni 17. Pia tumeweza kupata gari 2, na pia zaidi ya hapo tumeweza kupata zile gari dogo aina ya tuktuk ambazo ni 2 na ziko pale kwa police station yetu ya Ngati. Tutaendelea kama polisi kuhakikisha kwamba mhalifu yeyote amechukuliwa hatua. Vijana wazishikwe, wanajisaidia. Wewe ni kiongozi wa aina gani ambaye unaambia vijana wafanye uhalifu, waibe? Unataka kuwafunza tabia gani? Na wale wandogo ambao unaona wako katika secondary schools ama primary schools, zile ziko kwa sehemu hii, wakiona watu wanaiba mananasi, wanakibizwa na polisi, wanashikwa, alafu wewe kiongozi unataka hii tabia iendelee, wewe ni kiongozi wa aina gani? Yule yeyote tutapata akihimiza ama kueleza hawa vijana waendelee na tabia hii, pia sisi kama polisi tutamchukulia hatua. Asante. This morning we've been able to recover more than 3,000 pineapples that were kept by somebody in his house. It is important for them to know that anyone that shall be found either in possession or having purchased these pineapples from those thieves will be arrested and prosecuted. Nikipenda kusema hivi ya kwamba kuna vijana ambao wamekuwa wakija na kuvamia hili shamba na kuiba mananasi ya hii kampuni ya Del Monte. Kwa miaka iliyopita wamekuwa tu wakifanya hivyo bila kuchukuliwa hatua yoyote. Hivi sasa kama idara ya polisi tumeweza kuchukua hatua, kwa sababu hatuwezi kuruhusu uhalifu uendelee. Mtu anaamka asubuhi, anakuja kwa hili shamba na pikipiki yake, anachukua mananasi 200 anawekelea kwa pikipiki na kuenda na kuuza. Hao watoto ambao ni wandogo wakiona hizi tabia ambazo ziko hii area ama sehemu hii, kama wazazi wanakuja wanaiba mananasi wanaenda kupeleka kwa soko, wale watoto ambao wanalea ama wale wamezaa watakuwa watu ina gani miaka ijayo? Si watakuwa ni wale wezi sugu ambao watakuwa wanafanya vitu ambazo ni vibaya zaidi. Ningependa kusema ya kwamba hatutaruhusu hili jambo liendelee hapa. Tumeweza kushika wengi, wamepelekwa kotini, na pia tunaendelea. Tuko na askari wengi ambao wameletwa hii sehemu kuhakikisha kwamba huu uhalifu hautaendelea. Kwa wale wengine ambao wanaweka hizi mananasi kwa stores zao, kwa zile centers ambazo ziko kwa hii area, ningependa kuwaeleza ya kwamba pia ni hatia kupatikana na hizo mananasi kwa nyumba yako, kwa gari yako, ama pia ukipatikana nayo kwa soko ukiwa unauza, kwa sababu wewe unauza vitu ambazo ni za wizi, na kwa sheria zetu za Kenya hiyo hairuhusiwi. Kwa hivyo ningependa kuhakikishia kwamba hapa hatutoki, tutahakikisha kwamba kuna usalama, kwa sababu hawa vijana pia wameweza kuwapiga wananchi hapa. Si mara moja pia wamechukua mawe na kujagonga magari ya watu. Wameumiza watu wengi na pia kuweka watu wengi hasara nyingi sana, kwa sababu wakati wanachukua jiwe na kugonga zile vioo za magari, basi wanawachia wananchi hasara kubwa sana. Si mara moja wamefanya vituko hapa na mambo ambayo hayaruhusiwi. Na hawa vijana ambao wako katika hii sehemu, wakati
haya mananasi yanapungua, ndio sasa wanaanza kufanya uhalifu mahali kwingine. Ningependa kueleza hawa vijana muhame na muhame kabisa kutoka kwa hii area, kwa sababu sisi polisi hatutaruhusu zile vitu ambazo mnafanya hapa za wizi wa mananasi ama wizi wa chochote kile mngependa kuiba wakati hakuna mananasi. Sisi kama polisi tuko hapa na tutahakikisha usalama uko wa kutosha katika sehemu hii ya Del Monte, pale nje kwa barabara ya Thika Road, kule Kabati, kule Keno na sehemu zingine zote za Murang'a County.